tu. Mekaa vizuri. Hamjachoka? Na kama mmesikia tayari, mimi naitwa John Cardinal Njue, ambaye ni askofu mkuu emeritus. Hiyo ni kusema nini? Hamjui? Emeritus means msta, lakini bado niko huko. Are we together? Na kwa hivyo mimi nimefurahi. I was very happy when we thought there was this function and na nilikuja jana. Na ni baraka. Ni baraka au sio baraka? Ni baraka toka kwa Mungu. Askofu mpya tumeshampata, tumuombe fanye kazi vyema. Wewe kweli, kweli ni baraka. Mimi sina mengi, ilikuwa ni hiyo tu ya kusema leo ni siku muhimu na kweli ni baraka. Na tunasema pongezi. Okay? Ni Mungu alikuita na ukawa na sasa umefikishwa hapo. Are we together? Kwa hivyo pokea mipango ya Mungu. Na uipokee na roho yako yote. Sio kusema ati mambo yote itakuwa nywe. Kuna milima. Lakini do not nini. Kwa hivyo mimi nasema you are most welcome to the way of the cross. Are we together? That is to say, it's not everything is there, but there will be challenges, there will be difficulties, but let us not be afraid. Haukujituma. Ni Mungu mwenyewe amekutuma. Na kwa hivyo, tunajua Mungu atuwachi kamwe. Mambo yawe ni magumu, au kuna taabu, lakini yu pamoja nasi. Kitu muhimu ni tukae tukiwa waaminifu. Are we together? Na kwa hivyo, mimi sina mengi. Mnajua, hata nyinyi mnanijua, ya kwamba mimi siongei sana, mimi ni mtu wa mambo machache. Kwa hivyo, nasema asante kwa vile mmepokea askofu mpya na muendelee kutembea pamoja. Na njia muhimu ya kuonyesha ya kwamba mnafuata njia ni kila kategori iishi kulingana na kile Mungu amewafanya kuwa. Wawe ni watoto, basi waishi utoto wao kwa njia ambayo inayofaa. Wawe ni vijana, ni vijana lakini ni watu, lakini waishi maisha yao kulingana na huo ujana wao. Akina mama, akina mama, mko wapi? Ndio nasema kama njia moja ya kuona ya kwamba mnatembea vizuri na ile mnaonyeshwa, shikirieni kikamilifu huo utu ambao Mungu amewafanya kuwa. Na akina baba, simko, shikirieni huo ubaba wenu. You are the point of reference by all those in that family. Na mnajua, ikienda ikidhua ile ambayo inaongoza, mambo haitakuwa mazuri. Are we together? So, remain firm. Na muendelee
na mtaone ya kwamba jimbo hii itaendelea kukua. Watoto. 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 Mko wapi? Mnataka nini? Sweetie. Nani aliwaambia ziko? Kwa hivyo nimeambiwa ziko huko kwa gari. Okay? Hivi atukibarikiwa basi muende pale hata kama labda sita kuweko wakati huo lakini tutampatia askofu mpya ili naye aweze kuona vile itawafikia watoto. Are we together? Lakini hao watoto ambao wana sauti kubwa hivyo sijui. Anyway, lakini waambieni watoto iko hapo, siko hapo kwa gari. Asanteni sana na muendelee mbele.